Ijichisa shabizile sagala Bano wale njimela sagala Nakumale lipa kisasi bila kujua na nikamua Nanguma uoshoka mchalo Alenchola uyo wa mbulaga Uyo walinchola Namwe wa malakucha Donwaniye wasama Umshijiji wasama Nanguma Ulikuwa mtu akufa kabisa. Nakumale lipa kisasi bila kujua na nikamua Nanguma uoshoka mchalo Alenchola uyo wa mbulaga Uyo walinchola Namwe wa malakucha Donwaniye wasama Umshiji Huyu si Nyanzige. Unamuuliza Nyanzige au unaulizia nyumbani kwa Nanguma? Nanguma chasela chunguza kwanza Nanguma sela mbaya Nanguma pikili Nanguma chasela mbaya Nanguma sela mbaya Nanguma chasela Nanguma sela mbaya watu wengi Nanguma chasela Nanguma sela mbaya watu wengi Akawitana zunaye Ize awa melege kolepa kisasi Amalongi na goga wobi Diomona kolye na kimuli Ushika maiti Wetekineo Nanguma upanga wa mutwe Nozuna yo Nyanzige na mwewacha Lakini kuna bagola Aliyowatika kalake Naweza kumfufua Mdogo wake Nyanzige Akoinga kinehe Elimo mbele kwa mwamuno Uyo walekelwa familia Nangwe wa mwabino Angwaleta mania batumele Enkuzuja wapande kishima Nanguma Akafunga mpaka kijiji Olo wingela Dohoko fuma Walema Onanguma Olo wingela Dohoko fuma Walema Onanguma Masila Nanguma Nanguma chasela chunguza kwanza Nanguma sela mbaya Nanguma fikili Nanguma chasela mbaya Nanguma sela mbaya Nanguma chasela Nanguma sela mbaya watu wengi Nanguma chasela Nanguma sela mbaya watu wengi Akawitana nzunaye Ize awa melege kolepa kisasi Amalongi na goga wobi Diomona kolye na kim Nadhani umesahau ahadi yako ambao ulisema mjini kwamba tukifika kijijini utatupa msaada. Nimeelezwa au kuambiwa ujio wako juu ya hiki kijiji. Hivi
unajua kwamba wewe ndio unakijua hiki kijiji na unajua kila kitu kuhusu hiki kijiji. Sasa tangu tumefika katika hiki kijiji hatuoni msaada wako. Au hii ndio ahadi uliotuahidi mjini? Jifunze kuwa na shukrani. Kupajua nyumbani kwa Nanguma ni msaada mmoja tosha kwako. Acha kimdomo. Sasa ulikuwa na maana gani kunyosha mkono katika kikao kile kizito? Kwani wewe ulifikiria nini kwa Mpangule? Mimi mpaka kukupa wewe siri zangu na kuamini sana, na ndio maana mimi nimekukabidhi siri zangu. Lakini wewe leo unataka kunizalalisha mimi mbele ya kikao kile, mbele ya chifu. Mimi si Mwanaimaya? Kwani si stahili kutoa hoja yoyote pale kwa ile Imaya? Kutuchangia hoja gani? Unachofikiria sicho. Wewe ulifikiria nini katika akili yako? Sasa kumbe pale unaonyesha mkono utoe hoja gani kama sio hoja hiyo niliyokuambia mimi? Hoja nilokuwa nataka nitoe mimi. Kwa sababu chifu anaumwa. Ana mwana angemwachia madaraka hayo. Ila nashangaa ndugu yangu umenijia resi. Siri umeniambia, siri naijua na itabaki kuwa siri. Tuheshimiane na kuheshimu. Mpangule, narudia tena. Ni sawa unachokiongea, ila narudia tena. Mwanzoni nilikusii kabisa kabla ya kukwambia mambo yangu mazito. Yale niliyokuambia naomba yawe siri katika moyo wako. Kwa ndugu yangu, yani sasa hivi mpaka sasa hivi mimi uniamini. Inafikia hatua yani uniamini kabisa. Unanitisha. Yani bado unanitisha mimi. Sasa Mpangule, nilikusii siku ile na leo nakusii tena. Ili jambo liwe siri baina yangu na yako. Tafadhali usije ukamwambia mtu yoyote, Mwanaimaya yoyote katika Imaya. Tafadhali nakuomba sana. Kama umeshindwa kuliweka katika kifua chako, naomba usimwambie mtu yoyote. Kijiji chisa shabizile sagala Bano wale njimena sagala Nanguma alilipa kisasi bila kujua na nikamua Nanguma uoshoka mchalo alenchola uyo wa mbolaga Uyo walinchola namwe wa malakucha Donwaniye wasama Umshijiji wa sama Nanguma jasila Chunguza kwanza Nanguma
lakini wewe ni mgeni katika hichi kijiji. Ndio, mimi ni mgeni katika kijiji. Na mimi nimeona, kwa sababu katika kijiji chetu mtu yoyote anaomba maji ya kunywa lazima apige magoti. Ndio taratibu hiki kijiji Na desturi za hichi kijiji. Sawa. Pia asante kwa kunijuza, japo mwenyeji wetu hajatuambia kuhusu hili, ila nilikuwa nina shida, na jinsi ninavyokutazama nahisi unaweza kunitatulia shida nilionayo. Kwani muonekano wangu ukoje? Na umenionaje kwamba mimi naweza kukusaidia shida yako? Unaonekana una nafsi nzuri sana ya kujali na pia ya kutoa msaada. Kwa kitendo cha kunipa maji na kunipa utaratibu wa hiki kijiji, unaonekana ni mtu ambaye hupendi mtu yoyote apate na tatizo. Ndio maana mwanzo ukaniuliza kwamba wewe ni mgeni katika hiki kijiji. Ulipofahamu ukanipa utaratibu wa hiki kijiji. Hivyo ndivyo sifa za mtu mwema alivyo. Naomba unisaidie shida nilionayo. Nawezaje kukusaidia hiyo shida? Na pia ni shida gani? Narudia tena kusema, sisi ni wageni katika hiki kijiji. Nimekuja mimi na mdogo wangu, lakini tumeleta maiti. Maiti? Tumeleta maiti, na hiyo maiti mwenyeji wetu au nyumba tuloleta ni kwa Nyanguma au Nanguma. Nanguma? Kwani mna undugu na Nanguma? Hapana, hatuna kabisa undugu naye, ila huyu ndugu yake alifariki akiwa mjini na akawa hana ndugu yoyote huyu wa kumtoa mjini na kumleta huku. Sisi tukafanya ubinadamu tu wa kutoa mjini kumleta huku, lakini huwezi amini dada yangu, wema umekuwa ajali kwetu. Tunateseka na kupata tabu, hataki tuondoke na kurudi majumbani mwetu. Tunapata tabu sana dada yangu, lakini kila tunapojitahidi kutaka kuondoka anatuambia kwamba yoyote atanyanyua mguu na kutoka katika hiki kijiji basi atabaki katika historia ya kitabu cha kijiji. Tumeshindwa. Poleni sana. Tena poleni sana. Nilichowaambia Nanguma fuateni hivyo hivyo, sababu mtasababisha matatizo. Sasa tunawezaje kuishi vile? Kula kwetu kwa tabu, hata maji pia kunywa kwa shida. Tunaishi kwa masharti makubwa sana pale, na haturuhusiwi mtu yoyote kuondoka kuiacha ile maiti peke yake. Naomba msaada wako. Lakini mimi siwezi kuwasaidia, ila kuna kijiji, kuna mtu anaitwa Mweusi pia anayeweza kuwasaidia matatizo yenu. Tunawezaje kumpata huyo Mweusi? Au tunawezaje kufika katika kijiji jirani? Mimi katika hicho kijiji chao na rafiki yangu, nitampa taarifa hiyo ili aweze kuwafikisha kwa Mweusi. Asante sana. Pia nashukuru kwa hilo. Mungu akubariki na azidi kukulinda. Sijui lini tunaweza kuja kupata hayo majibu.
Kesho ufike kesho asubuhi. Asante sana. Ngoma jasela, chunguza kwanza. Ngoma sela mbaya, ngoma fikili. Ngoma jasela, mbaya. Ngoma sela mbaya. Ngoma jasela, ngoma sela mbaya. Watu wengi. Ngoma jasela, ngoma sela mbaya. Kijiji chisa shabizile sagala, bano balengi mena sagala.